Sisi kama majenzi hapa Nakuru, mimi naitwa Newton, Newton Minor, mimi ni mkaaji hapa Nakuru. Na kwanza kesho sisi tumesha call off hiyo maandamano na kesho hatutokei. Na sisi tungeomba serikali, mtu yote mwenye atatokea akisema yeye ni jenzi, huyo ni mkora. Achukuliwe hatia, hatua. Alafu sasa sisi tunadai tu amani. Amani tu, amani Nakuru. Sawa? Na tunawaahidi amani.